This match Europa League qualification Lincoln Red ya kule Gripta pamoja na Dynamo Minsk ya Belarus, na kwa sasa ikiwa ni half time, Lincoln 1 Dynamo Minsk 0. Ni half time na goli ambalo limepatikana dakika ya 30 na Tijai Dibari ni mchezaji, Tijai Dibari ni mchezaji wa Gribita ambaye amefunga dakika ya 30 upande wa Lincoln Red ya kule Crypto. Na hii ndiyo stars, Messi stars, ball position, goal attempt, shot on goal, shot off goal, blocked shot, corner kicks and offsides, goalkeeper service. And this ni line ups, utaweza kuona hapo. Make sure tu una subscribe to the channel ili mara kuendelea kupata more update every day ambazo tutakuwa tunaposti za kuhusiana na sports ama michezo tunaweza tukaita.